Kwa hivyo challenge ya kwanza ni nafasi. Tungeomba Your Excellency, tunapoenda kuunda serikali, national government na county government, tunaomba mtushughulikie nafasi. Challenge ya pili ni capital. Mfanyikazi yoyote, mfundi yoyote yule ambaye yuko Jua Kali, amejifundishia kazi hapo. Hakuna ile shule tunaenda, ndio tufundishwe. Ni mtu anakuja pale, kama ni sanduku anafundishwa kuunda, kama ni wheelbarrow anajifundishia pale pale, trolley, kitu yote ile inaundwa Jua Kali as in ya metal works. So huyu fundi anapomaliza, akisha jifundisha kazi, akitaka kuanza sasa kazi yake ushamfundisha, challenge ni capital. Tungeomba sana utakapounda serikali utuangalie. Tukiwa pale Jua Kali Kamkunji Association, tuko na sako, tulikuwa na sako. Lakini ilipofika wakati wa corona, sako ilianguka kwa sababu kila mtu alikuwa chini. So mambo ilienda vibaya na sako ikaanguka. Kwa hivyo tungeomba sana sana mtu angalie vile tutakuwa tunapata capital juu. Hapo hapo ndio shule na hapo hapo ndio kazi. Vitu za Jua Kali Your Excellency tunaunda na mkono. Hata ile wheelbarrow umekuwa ukiona kama ile ulikuwa nayo skuli ya TikTok tukiwa Karen, imeundwa na mkono. Na kuna wheelbarrow inakuja ni ya China, spade ya China. Ukikompea wheelbarrow ya China na ya Kenya, kwa sababu imeundwa na mkono, mtu ataona finishing yake si poa, lakini ndio the best quality. Kwa sababu ile ya China itaharibika tu na itaacha hii. Lakini sisi juu ni wanadamu, mtu anataka angalie ile kitu smart. So mtu akikuja akiangalia ile ya China hata mind quality atataka kununua hiyo. So tungeomba sana, shida ni kwa sababu machine ni bei kali. Hatuwezi afford. So tungeomba serikali kama itatafuta ile njia inaweza kutusaidia, mnatuletea hizi machine hata kama tutachukua on loan na tulipe pole pole, lakini ndafanya kazi itaonekana. Tutakuwa na mpango maalum ya kusaidia sekta yetu ya Jua Kali na machine. Ndio, tashukuru. Machine ya metalwork, machine ya leather, machine ya textile. Hiyo ni sectors tatu ambazo tumezitarget. Kwa sababu tunataka Jua Kali itutengenezee furniture yote ya Kenya. Hatutaki tena tuagize furniture kutoka mahali popote. Tunataka sekta ya Jua Kali itusaidie hizi viatu zote tunavaa mpya tutengeneze hapa Kenya. Na Jua Kali ndio watatutengenezea. Kwa sababu tayari wanazitengeneza. They make about 1 million shoes every year. We want to make sure from 1 million shoes we can make 10 million shoes. Na tunataka pia tuwe na mpango ya serikali, kila mtoto anapoenda shule standard 1, kila mwaka kila mtoto apate pair moja ya viatu. Na hiyo pair moja ya viatu itatengenezwa na watu wetu wa Jua Kali. Tunaelewana? Tukifuata hiyo umesema soko. Tunataka kuwapangia soko. Na soko tutaanza na watoto wetu wa shule. Nyinyi ndio mtawatengenezea viatu, na nyinyi ndio mtatengeneza furniture yote, na nyinyi vile vile ndio mtawatengenezea uniform. Tunaelewana? We want the Jua Kali sector to promote, to scale up. Actually, that's the better word. To scale up Jua Kali to become our manufacturing units. Tunaelewana? So, na haya mambo matatu umesema, tayari yako katika mpango yetu. Number one, ni mahali pa kufanya hiyo biashara. Number two, ni equipment ya kufanya hiyo biashara. Number three, ni soko. Na number four, ni capital. Tumekubaliana? Sijui kama ulikuwa umesoma manifesto yetu ama ulikuwa umefanya aje. Ndio unaelewa. Asante sana Mama Rose. Na mimi nataka ni kuhakikishia kwamba haya yote umesema, tutawapangia. Pale mahali mnafanya biashara sasa pale Kamkunji, hiyo ni mahali ambapo tunaweza kujenga gorofa 3-4 chini na gorofa 4-5 juu, na mnaweza kuendelea na biashara yenu pale. Hata mbali na kutafuta ardhi ingine, mahali tutatafuta, and we are going to work with you. Sawa sawa.